Habari za mapumziko? Habari, habari za mapumziko. Mini retreat 2018 Iringa. Tumepewa fursa na tujitumie. Ah, nimegundua wanaongea wale waliokuwepo asubuhi nilioanza nao. Wale waliokuja baadaye hawajaelewa kinachoendelea. Yaani mimi nikizungumza ninyi si mnaona hilo neno hapo? Ninasema tumepewa fursa na tufanye nini? Hilo ndilo neno ambalo ninyi mtakuwa mnazungumza. Narudia. Mini retreat mwaka 2018 Iringa. Tumepewa fursa na tujitumie. Tumepewa nini? Fursa. Na tufanye nini? Tujitumie. Asubuhi tuliangalia Kutoka sura ya 2 mstari wa 15 ambalo ndilo fungu letu. Emini Mwanzo 2:15 fungu letu, mwongozo ninalotuongoza. Sitarudia ya asubuhi. Sasa wewe ambaye ukuwepo, basi omba tu Mwenyezi Mungu akusaidie. Lakini asubuhi tuligundua kwamba mtu anahitaji kuelekezwa fursa. Asubuhi. Na tuligundua pia asubuhi fursa huwa zinatoweka, zinaharibika. Ukizichezea zikitoka utazipata tena. Na unaweza ukajuta. Sasa wakati huu somo nilionalo linasema fursa wapi? Jangwani. Fursa wapi? Jangwani. Jangwani. Nako kunaweza kuwa na fursa. Fursa jangwani. Nataka niwape mfano wa mtu mmoja ambaye nataka nimuelezee mchana huu. Ni Mwanzo 21:20. Hilo ndio fungu nitakalo tumia. Mwanzo 21 na mstari wa 20 ndio ambao nitautumia katika masaa haya. Mwanzo 21 na mstari wa 20. Ni usome kabla sijaendelea sana. 21:20. Unasema hivi: Mungu akawa pamoja na huyo mtoto, naye akaendelea kukua. Alikaa nyikani, akawa mpiga upinde hodari sana. Amina. Hapo ndipo nilipotoa ili somo ninalokuletea mchana huu au asubuhi hii kuelekea mchana, yenye kichwa kinachosema fursa wapi? Jangwani. Na mtu ninayetaka kukuletea wakati huu ni kisa cha kijana anayeitwa Ishmaeli. Akiwa na jina lenye maana Mungu amesikia mateso yako. Kama Mwanzo 16:7 hadi 11 anavyosema. Ishmaeli ni mtoto wa Ibrahimu aliyetokana na mama aliyekuwa mfanyakazi wa ndani aliyeitwa Hajiri. Kama Mwanzo 16:1 hadi 15 inavyosema. Ishmaeli ni mtoto aliyefukuzwa kwao akiwa pamoja na mamae. Na chanzo kilichosababisha wafukuzwe ni dharau. Mwanzo 21:9 hadi 13 inasema hivyo. Ishmaeli ni mtoto aliyepewa rasilimali na baba yake, lakini ikaishia njiani kabla hajafika mahali walipokuwa wakienda na mama yake. Walipewa rasilimali, walipewa mtaji, walipewa vianzio, lakini vikaishia wapi? Njiani. Kabla hawajafanya nini? Hawajafika na hawajapata vingine vya kuwawezesha. Ishmaeli
Ni mtoto ambaye alipotelea jangwani kutokana na kutokufahamu njia vizuri. Akiwa na mama yake wakapotea. Kumbe kutokufahamu njia vizuri kunaweza kukakusababisha ukapotea njiani. Yaani unaweza ukapoteza fursa uliyokuwa unaikimbiza, uliyokuwa unaitafuta kwa sababu ya kutokuifahamu vizuri. Wakapotea wakiwa na mama yake. Ishmaeli ni mtoto aliyefanya malaika wa Mungu kuwasiliana na mama yake na kumwambia kilio cha mwanao Bwana amekisikia. Katika Mwanzo 21:17 hadi 18. Ishmaeli ni mtoto aliyefanya Mungu afumbue macho ya mzazi wake ili aweze kuona rasilimali zilizo kuwa mahala alipokuwa. Unajua Ishmaeli yeye alikuwa analia. Alafu mama ikabidi aende pembeni amtazame mtoto anavyokufa. Kwa hiyo ninakuletea kisa cha watu ambao wamepita katika changamoto. Kwanza ya kufukuzwa nyumbani. Pili ya rasilimali kuisha njiani. Tatu ya kutaka kufa njiani. Na mwingine alipoona mwenzake anataka kufa akamkimbia kidogo, akamwacha ili amuone anavyokufa. Kweli naleta kisa cha mtu ambaye amepitia changamoto. Lakini atatufundisha. Sasa atatufundisha nini huyu mtu? Jambo la kwanza atakalotufundisha ni hili. Ili uweze kupata fursa. Fungu hili linasema hivi: Mungu akawa pamoja na huyo mtoto. Ili uweze kupata fursa. Rafiki, cha kwanza kama unataka kupata fursa, kubali kuwa pamoja na Mungu. Amen. Usije ukatengana na nani? Maana ukitengana na Mungu, asubuhi ninajenga kwenye somo la asubuhi. Asubuhi tumegundua Mungu ndiye mtengenezaji wa fursa wa kwanza duniani. Sasa ukitengana na mtu ambaye ndiye mtengeneza fursa wa kwanza duniani, utaishia kwenda kwa watengeneza fursa namba ngapi? Ambao hao utoweka, lakini Mungu anadumu. Kwa hiyo huyu kijana, pamoja na kwamba alipotelea jangwani, kufukuzwa nyumbani pamoja na kupewa rasilimali kidogo, sio kigezo cha kufanya Mungu asiwe pamoja na wewe. Halo? Kufukuzwa wapi? Nyumbani. Na kuwa na nini? Na rasilimali zisizofanya nini? Zisizotosheleza. Usifikiri ni kigezo cha kufanya wewe Mungu afanye nini? Mungu akuache. Kupotelea jangwani kutokana na kukosa njia ya mwelekeo ulio mzuri kule uendako, sio jambo la kufanya Mungu akuache peke yako bila msaada. Yaani ukipotea, labda ulianzisha mradi fulani, ulianzisha biashara fulani, alafu ukapotea, ukapata hasara. Usije ukafikiri kwamba Mungu naye amefanya nini? Amekuacha. Ndio maana. Sasa maana ya kuwa pamoja na Mungu ni nini? Maana anasema mtoto akawa pamoja na Mungu. Nazingatia ni mtoto aliyefukuzwa nyumbani. Ni mtoto aliyepotea jangwani. Ni mtoto aliyeishiwa rasilimali. Lakini hilo neno lakini ni neno kubwa sana. Yaani pamoja na rasilimali kuisha, pamoja na kupotea, pamoja na kufukuzwa, lakini mtoto alibaki na Mungu. Alibaki na nani? Na Mungu. Fursa zinaweza kupotea. Rasilimali zinaweza kuisha. Na pia unaweza ukaondolewa
ulipokuwa unafanyia biashara, ujasiriamali. Ila hakikisha maishani mwako Mungu aondoke. Amen. Yaani ukibaki na Mungu fursa zijaondoka. Rasilimali hazijaisha. Kufukuzwa nyumbani hujakosa mahali pa kuishi. Halo? Hujakosa pa kufanya nini? Pa kuishi. Ukibaki na nani? Ukibaki na Mungu. Maana yake nini? Maana ya kuwa pamoja na Mungu ni kwamba Mungu kudhibitisha afya yako. Yaani kuhakikisha afya ya Ishmaeli jangwani haishambuliwi na magonjwa ya porini. Yaani alipokuwa pamoja na Mungu, Mungu alihakikisha afya yake pamoja na kwamba yuko jangwani haishambuliwi. Haidhuriki. Jangwani hakuna nyumba. Nyumbani alifukuzwa. Jangwani ni porini. Jangwani hakuna kitanda. Jangwani hakuna neti. Jangwani. Lakini yupo Mungu jangwani ambaye ana uwezo wa kudhibiti afya, ya kudhibiti magonjwa ya jangwani. Wadudu wa jangwani, yupo Mungu wa kudhibiti. Amina. Sikia nikwambie, ni kweli Mungu anajua kudhibiti. Si unajua hata Wayahudi waliposafiri jangwani na kule waliumwa na nyoka, lakini alitengenezwa nyoka wa shaba. Amen. Jangwani Mungu ana uwezo wa kudhibiti afya yako. Jangwani anaposema kuwa pamoja na Mungu, Mungu kutoa mahitaji yake ya kila siku. Yaani alimwambia hivi Ishmaeli, ndio maji yameisha kwenye kiriba. Ndio mkate mliopewa umeisha. Lakini mimi Mungu, kwa sababu uko pamoja na mimi, mimi nitahakikisha mahitaji yako ya kila siku unapata. Amen. Yaani kwa lugha nyingine Mungu anamwambia Ishmaeli, mimi sio yule Abrahamu ambaye anatoa mahitaji yasiyokidhi matakwa yako. Mimi ni Mungu ambaye nikitoa, ninatoa mahitaji ambayo wewe yanaziti uwezo wako wa kutumia. Amina. Sijui unamtazamaje Mungu. Unajua wengine, sikilizeni ndugu zangu niwaambie. Wengine tunaweza kuwa tunamtazama Mungu, tunamlinganisha sawa na baba. Tunamlinganisha sawa na mama. Tunamlinganisha sawa na mzazi. Sikiliza, Mungu ni zaidi ya pale. Amina. Mzazi haakidhi matakwa, mahitaji yako yote. Yaani kuwa pamoja na Mungu, Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu, mimi Mungu, Mungu kutoa ulinzi na utunzaji. Maisha ya Ishmaeli jangwani, Mungu alikubali kuwa mlinzi na mtunzaji yeye mwenyewe na sio kuachia viumbe vingine. Yaani anamwambia hivi Ishmaeli, mimi Mungu mwenyewe nimekubali mimi ndiwe niwe nani? Niwe mlinzi. Jamani, tunaye Mungu wa ajabu ambaye yeye anajitolea muhanga kuwa mlinzi. Halo? Amjanielewa? Mungu kuwa nani? Kuwa mlinzi. Sikiliza nikwambie, ni kweli unaweza kuwa chumba kimoja na mmeo na mkeo, lakini sio mlinzi huyo, maana analala na kumorota kabisa na koroma, lakini ajui kinachoendelea juu yako. Sio Mungu. Mwandishi wa Zaburi anasema Mungu yeye mlinzi wako, hata sinzia wala hata lala. Amen. Lakini zingatia ni wapi? Jangwani. Jangwani. Kuwa pamoja na Mungu, alikuwa anamwambia hivi, Mungu alikuwa anamwambia Mungu kumfanikisha kimaisha. Kwamba Ishmaeli akiwa jangwani, Mungu alikuwa tayari kumwezesha ili asiishi maisha magumu ya ufukara na ya hali ya chini, kama ya kuishiwa maji na ya kuishiwa mkate. Yaani Mungu anamwambia, sikiliza, kuishiwa maji na mkate, usifikiri ni mimi Mungu. Unaishiwa kwa sababu ya Ibrahimu.
lakini sio mimi. Ibrahimu hawezi kukupa maji ya kukutosheleza. Uliona wapi maji ya kwenye kiriba? Ukasafiri nayo mpaka unajua walikuwa wanasafiri kutoka eti wanatoka Kanaani wanaenda Misri. Unampa mtu maji ya kwenye kiriba. Kiriba kina uwezo wa kumfikisha mtu Misri maji. Sikilizeni niwaambie. Hakuna mtu anayetoa vitu tosherevu hapa duniani. Hayupo. Wakati mwingine tunadanganyika. Tunamsahau Mungu. Eti kwa sababu tu mume amekujengea nyumba. Kwa sababu tu mke amekuzalia watoto. Yaani unasahau Mungu. Hakuna anayeweza kukupatia vitu tosherevu hapa. Vyote anavyokupa vina mapungufu. Yaani Mungu anamwambia huyu kijana aliye jangwani kwamba sikiliza, mimi Mungu ukikubali ni uendelee kuishi na wewe hata hapa jangwani, nitakupa mahitaji na nitakufanikisha, nitakuwezesha ukiwa hapa jangwani. Hata Ibrahimu akisikia kwa hivi ni yule Ishmaeli niliyefukuza ataishiwa maji, atashangaa kama imewezekanaje. Kwa hiyo ukikubali kuwa pamoja na Mungu, fursa hazitaisha. Hazitatoweka. Hazitapungua. Popote utakapokuwa, ukikubali kuwa pamoja na Mungu, atakuonyesha cha kufanya pale ulipo. Amina. Jambo la pili, katika mstari huu anasema mtoto akawa pamoja na Mungu, akaendelea kufanya nini? Kukua. Jangwa alikuwa kizuizi cha Ishmaeli kukosa makuzi yake. Halo, mama Mwita. Sikia, ulikuwa unafundisha hapa child development. Wengine tukagundua kwamba ukikosa lishi, unadumaa. Sikia nikwambie, ukiwa na Mungu hakuna kudumaa hata jangwani. Amen. Halo? Yes. Ukiwa na nani? Ukiwa na Mungu, udumaivu ule Mungu anafanya nini? Anauondoa, anaugeuza. Yaani jangwa kwa Ishmaeli. Ishmaeli, unajua wakati Isaka anazaliwa na Ibrahimu alikuwa na miaka 100. Hivyo Ishmaeli alikuwa na miaka 10 na ngapi? 14. Wakati Isaka anazaliwa. Kipindi cha Ishmaeli kufukuzwa alikuwa na miaka kati ya 16 au 17. Kwani unyonyeshaji katika maeneo ya Mashariki ya Kati ulikuwa kati ya miaka 2 na miaka 3 ndipo mtoto anaachishwa kunyonya. Kwa hiyo unaposoma Biblia kwamba Isaka akaachishwa, ina maana aliachishwa wakati huyu Ishmaeli ana miaka 16 kwenda 17. Ndipo Isaka akaachishwa kufanya nini? Kunyonya. Ina maana wakati anafukuzwa, alifukuzwa akiwa na miaka kati ya 16 au 17. Na hivyo alikuwa bado ni mtoto. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema akaendelea kufanya nini? Kukua. Yaani kufukuzwa nyumbani, kukosa maji pamoja na chakula kwa Ishmaeli akiwa jangwani hakikumfanya adumae. Kwa nini hakudumaa? Kwa sababu alikuwa pamoja na nani? Tuna udumaivu leo hii kwa sababu hatuko na nani? Maana Mungu ndiye aliyeutengeneza mwili wa nani? Wa mwanadamu. Sikiliza nikwambie, unajua mama Mwita hapa alikuwa anatufundisha pale, na nimemsikiliza vizuri. Alikuwa anatufundisha pale aina mbalimbali za nini? Za vyakula. Sikiliza, hii ni sisi wanadamu ndio tunaweza tukatengeneza hizo aina mbalimbali za chakula. Lakini sikia, ukiwa pamoja na Mungu, ndio maana udumaivu haupo. Mungu anaweza akatengeneza tu chakula kimoja tu.
alikuwa akiwa jangwani. Kwa sababu tu alitambua kuwa pamoja na nani? Kuwa pamoja na Mungu. Sasa kukua ni nini? Kuongezeka katika mwili. Ishmaeli mwili wake haukukoma au kudumaa kutokana na jangwa, bali aliendelea kuongezeka kimaumbile. Kufikia hatua ya utu uzima, Ishmaeli akuendelea kuwa mtoto, bali alikuwa hadi kuwa mtu mzima mwenye uwezo wa kuanzisha familia yake akiwa jangwani. Maana ukisoma Mwanzo 21:21 inasema alipokuwa mtu mzima, alipokuwa mama yake akamtafutia mke akaoa. Ingekuwa ni vijana wa leo wa Kitanzania, hapa angesema mimi mwenzenu nimefukuzwa, mimi mwenzenu mazingira ni magumu, mimi mwenzenu yaani ninyi mnionee huruma tu. Sikilizeni niwaambie rafiki, ukiwa pamoja na Mungu hakuna mazingira magumu. Ukiwa pamoja na Mungu fursa zitaonekana popote utakapokuwa. Ishmaeli, yaani uwezi ukadumaa kibiashara ukiwa pamoja na Mungu. Uwezi ukadumaa kiakili hata kikazi, wale mnaofanya kazi. Yaani uwezi ukadumaa ukiwa pamoja na Mungu, hata taaruma yako ataikuza, haiwezi kuwa ile ile tu. Tangu umekuwa na taaruma hiyo hauongezi vitu, elimu ni hiyo hiyo tu. Ukiona ni hiyo hiyo tu, ni udumaivu. Jamani, huo ni nini? Udumavu. Ni udumavu. Anyway, ni yule yule tu wajana, ambaye ni yule yule kwenye Biblia tuliyeambiwa ni Yesu tu, ambaye hafanyi nini? Habadiliki. Lakini wewe ni yule yule aliyefanya biashara miaka ya tangu miaka 2010 mpaka leo, utendaji ni ule ule tu. Sikiliza, Ishmaeli alikuwa akaongezeka akiwa jangwani. Jambo la tatu, Biblia inasema Mungu akawa pamoja na huyo mtoto, naye akaendelea kukua. Alikaa nyikani. Biblia yako wewe inasema alikaa wapi? Jangwani. Alikaa nyikani. Mara nyingi mtazamo wa mtu ukiwa hasi, basi kila kitu huonekana nini? Hasi. Hata pale ambapo pana fursa ya kuishi, mtu huona haiwezekani. Suala la kutokuwezekana kwa Ishmaeli halikuwa na nafasi. Yaani alipofika jangwani, amefukuzwa nyumbani, alafu aseme kwamba hawezi kuishi, hawezi kupata makazi. Jambo la tatu ninalo kuambia ni hili: hata ukifukuzwa kazi, sio mwisho wa maisha. Amina. Yaani kuna wengine wakiachishwa kazi, yaani kama ameoa siku hiyo, hata kuongea na mke hapana, kuongea na mume hapana, kuongea na watoto hapana. Sikia rafiki, yaani hata wakikuachisha kazi leo, yaani hiyo sio mwisho wa fursa. Yaani wanapokuachisha kazi leo, kwamba yaani pembeni yako tu hapo, hujaelewa hapo ulipo kuna fursa ambayo inakusubiria. Asubuhi hizi tuliangalia kwamba fursa zinafanyaje? Sisi zinatungojea. Ishmaeli alifikia hatua ya kuona jangwani kwamba ni mahali pazuri pa kuweza kutengeneza makazi, na sio pakame au porini ama kwenye joto.
Wow. I see. Light kama wanatape. Na wajitnao, awa wajasiri ya mani. Na wanataaruma. Wangeweza kuwa na mtazamo kama wa Ishmaeli. Yani Ishmaeli hakuona lile jangwa kwamba ni mahala ambapo makazi hayawezi kupatikana. Alipoona lile jangwa, akasema yes, asante Mungu. Asante Ibrahimu kunifukuza, maana ningetumu kukaa pale kwako tu nyumbani kwako, kunifukuza kwako kumenifumbua macho. Unajua sikia nikwambie, wakati mwingine unapoachishwa kazi, wakati mwingine unapokosa soko, ni kwamba Mungu anataka kufumbue macho uone vitu vingine ambavyo ulikuwa hujaviona. Ila shida ni hii. Hiyo akili ipo. Hilo ndio tatizo. Hiyo akili haiwezi kuwepo kama huna Mungu. Ila ukiwa na Mungu ipo. Kama huna Mungu haipo. Maana kama huna Mungu utasema hawa watu wabaya sana. Kwa nini? Kwa nini wananifukuza? Hawajui mimi nasomesha watoto. Hawajui mimi niko na hivi na hivi. Hawa watu hawafai kabisa. Yani utafikiri wenyewe sio binadamu. Hawana utu kabisa. Hayo ndio huwa yanaendelea. Hata kwenye jangwa. Ndio hiki ninachosema rafiki. Unaweza ukapata makazi. Ndio kuna watu wanahangaika, wanataabika. Unakuta wengine wanatoka vijijini, wanakuja mjini, wanafikiri huku ndiko fursa ziko tu. Wanafikiri kwamba makazi wanaweza wakayapata. Yetu wengine wanasema si mahali ambapo kuna umeme tu. Sikiliza nikwambie. Nimekwambia asubuhi kwamba fursa zinakuwa created. Kwa nini wewe usiwe mahali hapo ambapo hakuna umeme? Ucreate umeme. Amina. Mimi nashangaa sana. Dokta unisamehe. Ameshanielewa. Dokta unisamehe. Huwa nashangaa sana. Yaani wasomi wetu amesoma mpaka amepata doctorate. But useless. Hawezi akakreate chochote kutokana na hiyo elimu. Alafu na yeye anakaa kwenye stage anaanza kulalamika. Mazingira hatujatengenezewa. What kind of Hello. Yes. Tuko pamoja? Kazi yangu katika retreat hii ni kuchallenge. Amen. Ili ifike mahala hata pale ulipo. Pawe ni pakame, pawe ni jangwani, waweza kupata makazi. Waweza ukafanya pakawa mahala pa kuishi. Pakawa conducive. Amen. For your survival. Kwa hivyo benefit. Yani pakawa mahala ambapo unaweza ukapata hela. Mahala ambapo uchumi wako unaweza ukafanya nini? Ukainuka, ukanyanyuka. Uchumi hauinuki ukiwa mchini tu. Hauinuki ukiwa mahala fulani tu. Unaweza ukainuka hata ukiwa mahala ambapo watu hawategemei. Ha, tunahitaji watu wa namna hiyo. Kama kina Ishmaeli. Ambaye aliona jangwani ni mahala pa kuishi. Ingekuwa ni mimi, ningefikiri jangwani ni mahala pa kuinda wanyama peke yake. Lakini sio makazi. Lakini huyu kulingana na kazi aliyokuwa ameamua kuifanya, alipaswa kutafuta makazi yanayoendana na taaluma au ujuzi wake. Hakutaka kukaa eneo ambalo kazi yake haitafanyika vizuri tena kwa ufasaha. Muwindaji aliyebobea hawezi kuishi mahali ambapo si jangwani. Halafu ategemee kufanya kazi yake kwa ubora na weledi. Makazi yako ni kigezo kikubwa cha kufanikisha ile fursa uliyoiona katika eneo fulani. Kamwe usiishi ili mradi kuishi, bali amua kuishi mahali kimkakati. Na sio kimtazamo. Hivi umenipata? Ishi mahali ki? Sio ki? Kimtazamo. Kwamba naishi hapa kwa sababu ni mjini. Hiyo ni kimtazamo. Not strategically.
Sasa kimkakati ukikaa hapo pana kusaidia nini? Hakuna chochote unachozalisha. Alafu unataka tu akuseme huko mjini. Kwa hiyo huyu rafiki aliishi jangwani kimkakati. Sio kimtazamo. Yaani kimtazamo ilikuwa ni mahala ambapo hafai kuishi. Lakini kimkakati palikuwa ni mahala panapofaa kwa sababu nitakayokuambia itakayofuata. Ukiishi mahali kimkakati. Lakini ukiangalia baadhi yetu hapa tunaishi tu ili mradi tunaishi. Kimuuliza hivi wewe kilichokufanya ukae hapo ulipo? Nini? Hana jibu. Maana ukiangalia tangu aishi hapo, ukimuuliza amefaidika na nini kuwa hapo? Hamna faida aliyopata. Lakini yupo. Ishi mahali kimkakati. Kama rafiki Ishmaeli aliamua kuishi jangwani kimkakati. Ilikuwaje kimkakati? Anasema alikaa nyikani na akawa mpiga upinde. Kwa nini aliishi jangwani? Aliishi jangwani ili kupata nini? Kazi. Sio ajira, no. Ndio wengi wetu hapa tuna tatizo moja tulio nalo. Hatujui kutofautisha kazi na ajira. Ndio changamoto tulio nayo. Kufukuzwa nyumbani na kupotea jangwani ilikuwa ndio chanzo cha Ishmaeli kuanza kuwa na maisha katika nyika. Mtazamo wa jangwa kwa Ishmaeli ulibadilika baada ya kugundua sasa yuko wapi? Yuko jangwani. Wengi wetu mtazamo yetu haibadiliki. Hata kama ukipelekwa mahali ambapo hakuna maji, unataka kuishi yesifu kuna maji. Na ndio maana tunaanza kulia na kulalamika. Kwa sababu unataka kuishi kana kwamba una nini? Una maji. Na hii iko hata kwa wanaume. Na wanawake. Yaani anaenda mahala ambapo ni jangwani, anataka napo aishi kama kwenye chemichemi za maji. Kana kwamba maji bado yanaendelea kufanya nini? Kuwepo. Yanaendelea kutiririka. Wewe umesha staff, unataka bado kuishi as if bado you are employed. Rafiki huyu anasema jangwa ni mahali pakame, penye joto kali na upepo mkali. Lakini Ishmaeli ya kuona hivi kama vizuizi vya kufanya ashindwe kuishi. Hivyo aliamua kufanya jangwa eneo lake la kupata nini? Ajira. Kama nawe kazi itapatikana na ajira kwenye jangwa. Ishmaeli hakutafuta ajira jangwani bali kazi. Aliipata kutegemea mahali alipo. Kazi ziko kila sehemu, isipokuwa ajira ndizo utegemea sehemu tofauti tofauti. Jamani, tuko pamoja? Nimesema nini? Kazi ziko kila sehemu. Kazi ziko kila sehemu. Ila ajira hizo siko sehemu tofauti tofauti. Inaweza ajira inaweza kuwa hapa pale isiwepo. Lakini kazi kila sehemu. Iwe porini kuna kazi. Iwe jangwani kuna kazi. Iwe mjini kuna kazi. Iwe vijijini kuna kazi. Na ndio maana Ishmaeli
Kwa sababu alikuwa na uelewa huo, alikuwa na ufahamu huo. Alipofika jangwani alipata kazi inayoendana na mahali alipo. Unajua changamoto nyingine tunayokuwa nayo sisi binadamu ni hii. Ishmaeli angetaka kuishi jangwani kwa kazi ambayo nyumbani walikuwa wanaifanya. Unajua baba yake alikuwa ni mfugaji wa nini? Wa mifugo. Si alikuwa na watumishi? Sasa Ishmaeli angehamisha kazi ya kule nyumbani alikofukuzwa ailete jangwani, na hapa jangwani hamna ng'ombe, alafu atake kuishi kama mfugaji wa nini? Wa ng'ombe. Isingewezekana. Maana hapa jangwani alipo hakuna ng'ombe hapo. Atamalishwa hakuna. Ndiyo maana alipokaa chini akatafakari, kwa sababu alikuwa na Mungu, na Mungu ana uwezo wa kumwezesha mtu mahala popote alipo. Ishmaeli akapata kazi ya kufanya akiwa jangwani. Eneo la jangwa lilikuwa zuri sana kwa kutoa kazi ya uwindaji kwa kijana aliyeitwa Ishmaeli. Mtu kudai kwamba hana kazi wakati akiishi katika eneo ambalo kuna mvua, kuna mashamba na kadhalika, hawezi kuwa haiwezi kuwa sababu ya msingi ya au hawezi kuwa na sababu ya msingi ya kusimama mbele ya Ishmaeli aliyepata kazi jangwani. Yaani Ishmaeli akifufuliwa leo aje Tanzania akute kuna wanawake Tanzania wanasema hawana kazi, akute kuna wanaume Tanzania wanasema hawana kazi, wako barabarani wamevua mashati wanasema tunataka. Ishmaeli akatokeza akasema, yani Mwenyezi Mungu awa wote mara moja waombe warudi kule nilikokuwa mimi wazikwe, ili mimi ndiye niwe hai ambaye nilikuwa na uwezo wa kupata kazi jangwani ambako hakukuwa hata na umeme, ambako hakukuwa hata mvua inanyesha, ambako kulikuwa pakame pana joto. Mimi nilipata kazi. Wao wako mahala ambapo kuna mito, kuna maziwa, kuna mashamba, kuna madini kila aina, lakini wanasema hawana nini? Hawana kazi. Mungu atusamehe sana sisi wa Tanzania, na atusaidie ili kusudi tuweze kuona fursa wapi. Fursa jangwani. Kizazi cha leo, fursa kweli jangwani wanaweza wakaziona? Kizazi hiki kweli kina uwezo wa kuona fursa jangwani? Hivi akitaona vumbi kweli jangwani? Akitaona joto kali sana jangwani? Akitaona upepo mwingi sana jangwani? Biblia inasema Mungu akawa pamoja na huyo mtoto, naye akaendelea kukua. Alikaa nyikani, akawa mpiga upinde hodari sana. Sijui ni pointi ya ngapi hiyo, naandika ninyi wenyewe. Yaani jangwani sio tu kwamba alipata kazi. Unajua kuna watu bwana kazi wanapata.
huyu alipata kazi jangwani ya uwindaji. Ishmaeli hakuwa muwindaji kama wawindaji wengine walivyokuwa wakiwinda. Yaani wale aliyowakuta wapi? Wakifanya hiyo kazi. Toka zamani. Bali yeye aliamua kufanya tofauti na wawindaji wenye asili ya jangwani. Katika Mwanzo 21 hiyo 12 upande ule wa C. Akawa muwindaji hodari. Yaani kwa lugha nyingine akawa muwindaji jasiri. Sio jasiri tu. Uwindaji aliyoupata au aliyokubali hakuufanya kama mazoea. La hasha. Bali aliamua kufanya kitaalamu. Kiujuzi zaidi. Kwa hiyo Ishmaeli akawa muwindaji ambaye ni mwenye ujuzi, utaalamu na uelewa. Nimesoma Biblia moja ikaniambia akawa skillful hunter. Sio tu muwindaji. Waidi hivi. Si kuna watu tulizaliwa nyumbani huko, hata mimi kule nilikozaliwa kule. Nilizaliwa nikakuta wazazi wangu wanafuga ng'ombe. Kina mashaine huko kwao huko. Nilizaliwa nikakuta wanafuga. Yaani tangu walivyokuwa wanafuga enzi hizo ndio wanazofuga mpaka leo. Lakini Ishmaeli alipowasoma wale aliowakuta jangwani wanawinda, akaangalia uwindaji wao, aliona ni uwindaji usiokuwa na mashiko. Kwa lugha nyingine ni uwindaji usio na nini? Na tija. Uwindaji wa mazoea. Ndio kazi ambayo nimekuta babu zangu wanafanya hivyo. Nimekuta yani mtu anaenda ofisini na sasa yeye nimekuta ndivyo wanavyofanya, ndivyo kazi zinavyofanyika. Ndivyo malecha wanavyofundisha. Unajua kwa chetu yani ndivyo hivyo, ndivyo waganga wanavyotibu. Sasa huo ni utendaji kazi wa nini? Wa mazoea. Ishmaeli yeye huo uwindaji aliukataa. Akawa ni mtu ambaye akatamani kuwa mbobevu, yani kuwa mtaalamu aliyepindukia. Yani kwenye jangwa lile wakitafuta mtu ambaye, yani wakija wanauliza, jamani, hivi kwenye jangwa hili la Parani, maana ilikuwa ni jangwa la Parani, kwenye jangwa hili la Parani tukitaka muwindaji mashuhuri aliyebobea ni nani? Ishmaeli akasema wataje mimi. Ili wakitafuta pale ofisini mtu ambaye utendaji wa kazi wake umetukuka, utakuwa wewe kweli? Sio baba shati wewe. Wakitafutwa excellent. Wajasiriamali umo. Ndio wa Tanzania. Wala wao wanasema kimkuta yuko kibandani, anamwambia bwana, roba mko anamuuliza, "Bwana vipi?" Ah, naganga njaa. Kwa nini hujakuwa sikii? Yuko anafanya kazi na tena anasema naganga nini? Anaganga njaa. Unafikiri huyu ana mtazamo mzuri wa kile anachokifanya? Unategemea huyu awe wa maana kwa kazi? Hapana. Au kiuliza, "Bwana siku hizi uko wapi?" Mwenzako bwana, napigwa na jua tu. Napigwa na nini? Unafikiri wakitafutwa wakulima wazuri? Nilitembelea eneo moja kule Sadani. Katika mtaa wa Sadani, watu wa huku wanafahamu. Kule Mufindi, ndani huko Sadani. Nikatembelea kule, nilifurahishwa na Mwadventista mmoja. Kwa kweli, I was really proud of him. Kabisa. Yeye ni mkulima. Ni mkulima. Lakini aliamua kuwa kama Ishmaeli. Amen. Yaani kufanya ukulima kuwa mbobevu katika kazi anayoifanya. Awe mtu ambaye ni tofauti
yani wakitafutwa wakulima katika kijiji kile. Nisikilize vizuri. Wakati tunaenda ndiye aliyekuwa ameachiwa mtawe. Wakati mchungaji akiwa masomoni. Hata wakati mwingine tunawaachia, wakati mwingine na sisi wachungaji. Kwa tunaangalia watu wa kuachia mtaa. Hili unamwachia mtu ambaye kwa kweli ukiangalia, hii unaanga wewe unaangalia tu eti kwa sababu ana Biblia na lesoni, halafu unamwachia mtu mwenyewe ukitazama. Hii ukitazama ndugu zangu, nikamwita kwa kweli nilifurahia sana huyu mchungaji kumwachia mtaa huyu, maana huyu ana uwezo hata wa kusaidia wengine, hata wakulima wenzake kuja kujifunza kwake. Siku hiyo tulienda mpaka kwenye kundi lile tulikuwa tunaenda kutenga ili liwe kanisa. Wakati wa kurudi akatuambia, mchungaji samahani, ninaomba tu upite nyumbani kwangu, sihitaji ule kitu kimoja tu. Nataka nikakuonyeshe shamba langu uliombe. Basi. Na mimi huwa ni mtu wa challenge sana. Nikamwambia, unajua sikia, uwezi ukampeleka mwenyekiti wa field kwenye shamba la ovyo. Kama unajua, yani niwe mwenyekiti niende kuombea shamba la hivi hivi tu. Uwezi ukanipeleka kwenye viji shamba tu. Hivi unaweza ukapeleka tu hata barozi wa kitongoji wa nyumba kumi kwenye kitu wa filigi wa mikoa miwili na wilaya? Kambia no, lazima utunze na kulinda pia nini hadi. Akasema ndio maana nimekuomba mwenyekiti uende wapi shambani kwangu. Ndio maana tulivyoenda, nilivyofika, nilivyoliangalia shamba, kwa kweli nikasema haleluya. Nikasema haleluya. Sikia nikwambie, akaniambia ndio maana nimekupitisha mwenyekiti uliombee. Maana wakimbiza mwenge mkuu wa wilaya alipokuja kijijini hapa, walipoangalia mashamba yote, mwenge uende kufungua shamba gani? Shamba langu ndilo lilofanya nini? Lililochaguliwa. Ndio maana nimesema kabla mwenge haujaja kulitazama, wewe uliombee kwanza. Ubobevu katika dini, katika kazi. Ishmaeli hakutaka kuichukulia fursa ya uwindaji kama kitu cha hivi hivi tu, kwani anajua hatari ya kukosa mali. Si unajua aliishiwa mkate na aliishiwa maji? Ndio maana hakutaka kuchukulia uwindaji kwamba sasa iwe kitu cha hivi hivi tu. Jinsi kulivyotaka kuleta kifo au ukomo wa maisha yake. Si alikaribia kufa mpaka mama yake akafanya nini? Akajitenga ili amtazame aone anavyokufa. Huwezi kuwa mtaalamu bingwa au mtu uliyebobea katika ujuzi fulani endapo unafanya jambo kwa msimu au kwa kurejea ama kizembe. Hivyo hii utuambia kwamba Ishmaeli alifanya kazi hii kwa ustadi wa hali ya juu mno, hadi akatambulika katika jangwa la Parani au Berisheba kwamba is a skillful hunter, kwamba ni muwindaji anayewinda kitaalamu, anayewinda kwa ujuzi, anayewinda sio ovyo ovyo, muwindaji mashuhuri. Ningefurahi katika CTF tupate wafanyakazi mashuhuri. Amen. Tupate wakulima mashuhuri. Amen. Tupate wafanyabiashara mashuhuri. Amen. Tupate. Sio tu wajasiriamali wa hivi hivi tu. Yaani hata kama unauza mboga za majani, uwe mashuhuri kwa kuuza mboga za majani. Yaani watu watambue kwamba muuzaji mzuri wa mboga za majani anapatikana mahali fulani. Ni mama fulani, ni baba fulani, ni mzee fulani. Hicho ndicho kinachohitajika. Mahala popote pale ulipo.
nikafuatilia huu utaalamu. Utaalamu gani waliosema utaalamu? Nikagundua utaalamu uliozungumzwa kumbe alikuwa ni mtaalamu wa kutumia upinde. Alitazama watu wanavyotumia upinde, huu wanatumia, unakuta wakienda kuwinda wanachukua masaa mengi hawajapata mnyama. Lakini yeye akasema, mimi sitakuwa mwindaji wa staili hiyo. Nikienda kuwinda ninachukua muda mfupi, alafu lazima niwe na ujuzi wa namna ya kutumia nini? Upinde. Nilipita JKT mimi enzi hizo, na kule tulifundishwa pia kulenga nini? Shabaha. Na nilikuja kugundua, nilikuja kugundua akina mama wako vizuri sana kwa kulenga shabaha. Amina. Wako vizuri. Kuna yani waliotushinda jeshini kwa kulenga shabaha walikuwa ni wasichana. Tena unajua mimi ni mtu ninayependa kujifunza. Wale wasichana waliofanya vizuri, yani kuna binti mmoja, risasi zote 10 ziliingia kwenye target. Hakuna iliyopotea hata moja. Lakini sisi wengine ulikuwa unapatia 5 out of 10. Mwenzako 10 zote amefanya nini? Amelenga. Amelenga. Tukagundua, nikaenda kumuuliza, "Hivi wewe dada, kilichopelekea mpaka ukana nini? Kitu gani?" Akaniambia, "Sikiliza Kushaga, unajua sisi wenzetu, sisi wenzenu, Mungu alivyotuumba, ninyi huwa mnatuona ni wa hivi hivi tu, lakini mimi nyonyo yangu hii nikiweka hapa silaha haichezi chezi. Kumbe kila kitu ambacho Mungu amekupa ni fursa." Ah! Haleluya! Sikilizeni ndugu zangu, kumbe nyonyo hii nayo ilikuwa ni msaada kwa kumfanya yule binti aweze kufanya nini? Kulenga shabaha vizuri. Nikasema hivi, kumbe mimi nimekosea kwa kukosa nini? Kumbe ndio maana wewe umekuwa mtaalamu mzuri wa kutumia nini? Bunduki. Vizuri. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa huyu Ishmael. Akawa mtaalamu wa namna ya kutumia nini? Unajua, sikiliza, upinde na wenyewe una utaalamu. Hata wewe hapo wakikupa usifikiri unaweza tu ukaupiga hivi hivi. Mimi nimefanya pia biashara kule Ukuriani, kwenye minada ya kule Msoma. Kabla ya kuwa mchungaji, nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa naenda kwenye minada mpaka kule Bukenye. Kwa naenda huko. Siku moja ikatokea vita. Tukiwa mnadani, Wakuria wakagombana. Lakini bwana, wale watu jamaa ni wataalamu wa kutumia upinde. Yaani kama hawajakulenga usiwe na wasiwasi. Mshahara hautakuja kwako. Yaani wanachua namna ya kutumia. Wakiulenga yule aliyekusudiwa ndio unashukia. Hata kama mnaye hapa, utamshukia yeye, wewe hukushukii. Huo ni utaalamu. Sio tu eti unapewa unapiga piga tu. Wengi tunafanya kazi zetu, tunafanya ili mradi kufanya. Ndio maana mafanikio hakuna. Hatuna utaalamu, hatuna ujuzi katika vitu hivyo. Alafu jambo lingine, kupiga mshale. Kuwinda wanyama porini na kuua wanyama mwituni. Ndio utaalamu aliokuwa nao. Namna ya kupiga mshale. Namna ya kuwinda wanyama porini. Wanawindo wake. Namna ya kuua mnyama wa porini. Mnyama wa porini hawezi kuuliwa kama unavyouua ng'ombe. Na unahitaji utaalamu huo. Alibobea katika hayo. Sasa wewe hapo ulipo, fursa jangwani. Wewe kitu gani ambacho watu wengine wanaweza wakakiona kwako, wakagundua kwamba wewe ni mtaalamu uliyebobea. Wewe ni mtu ambaye kwa kweli umepata kitu mahala ambapo wengine hawawezi wakapata. Ni ombi langu kwamba atapehi itusaidie. Amen. Tuweze kupata fursa wapi? Maeneo ambayo watu hawaoni, maeneo ambayo
watu wanasema haiwezekani. Maeneo ambayo wengine wameona imeshindikana. Sisi hapo ndipo Bwana tusaidie tuweze kutokeza vitu ambavyo vitatusaidia kifamilia, kijamii, kikanisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amina. Bwana awabariki sana. Amina. Katika jina la Yesu. Amina. Amina. Niwaombe msimame. Mchungaji Stephen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kukuita tena katika masaa ya mchana. Asante kwa ujumbe ambao umekuja kwa wakati wake, pale ambapo tulikuwa tumesahau kwamba tuna nini ambacho tunaweza kukitumia katika mazingira yasiyofaa. Lakini kwako hakuna lisilowezekana. Tusaidie tuzione fursa katika jangwa. Haya ni masomo ambayo yamekuja na kutusaidia katika kipindi hiki ambapo tumepoteza mambo mengi ambayo ilipaswa tusiyapoteze. Lakini pia katika makanisa yetu kuna vitu vingi ambavyo hatuvioni lakini tunayo macho. Tusaidie Mungu wetu kwa njia pekee katika mikutano hii ya Atabe, ikamwamshe kila mmoja ili hatimaye tutumie fursa tulizo nazo katika mahali ambapo wengine hawazioni. Tuamshe tena. Ya tumeye tuendelea kuwa imara na tukaweze kuamka na kuatendea kazi haya ambayo tumeyasikia sisi. Hata kama tuko wachache, hebu tulifanye kundi hili kuwa kubwa sana inapokwenda kueneza elimu hii kwa ajili ya watu wengine ambao hawako hapa. Tunaomba tunapokwenda kwa pumziko, pumzika nasi na yule ambaye ametupatia ujumbe huu, mpatie akiba tena wakati mwingine aweze kutusaidia. Ni kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen.